Amen. Yesu hakuomba Judas isipate wa mitume. Hapana. Me aliomba tu wapate kushinda nini? Jaribu. Which means, hata kwa ndani ya Yesu, hauna garantia wote wapataka problem. Zitakuwa tu. Me sasa utakuwa na victoire ndani ya Yesu. Amen. Sio kama mtu mwekume mekotime niko nafata. Kama uko, kama uko. Juna ita msaidile mafundisho. Yesu akasema hivi. Yesu akasema hivi. Amena. Amen. Yesu akasema hivi. Kuna nyumba mbili. Moja jenga kumchanga na mwingine jenga kumwamba. Mwana yule maandiko. Yeye kumatia 7:24-25. Sasa akasema hivi, upepo itakui. Itapika zile nyumba mbili. Me nyumba itasimama ni nyumba moja tu. Iliko hili, iliko wapi? Inasema kwenye mwamba. Which means, pay importe mwenye unajenga, pay importe majengo wako nayo, haitazuia upepo kukuja. Upepo itakuja tu. Atojenga na concrete, upepo itakuja tu. Hata imani yuko na muna gani, hata kuna nguvu za yeye kushinda Samson, upepo itakuja tu. Upepo itakuja tu. Samson alikuwa na nguvu ya mingi, haikutumaka, haikuwa na muinda kila siku. Pe importe kwa nini upepo au jaribu itakuja tu. Menita kwenye unasimama, unajenga wapi. Asa nyumba itasimama tu, ita, imaki itashinda ile upepo, ni nyumba inajenga juu ya mwamba. Maki sekre ya kuweza problem, unajengea wapi, au unasimamia wapi. Unajengea wapi, au unasimamia wapi. Tuko na habari ya dada yetu hapa, namuita Ana. Wanake huita Elkana. Alikuwa na bibi wawili. Alikuwa Polikana. Alikuwa na Penina na Ana. Bibi natuambia kama kila mwaka alikuwa anatoka kwake anaenda kutoa sadaka. Apatia watoto wake sadaka. Kila mtu anampatia sadaka. Kama kuna watoto kwa kanisa usikana watu wanawekea mikono wazi. Baba, sendatoa tulwa. Fundisha mtoto kutoa. Bananyorosha kwa mtu makata ngaliki ya kitoko. Hivyo nasema kwamba, mfundishe mtoto njia ya Mungu wakati angaliki mdogo. Tu siko na komala, hata iache. Ile ni garanti, hata iache. Saka mfundishe kutoa, atakomala na hato wake mkanisa. Niona ba mingi wajene mingi wafika mkanisa hato wake. Tu walikomalaka hato wake mkanisa. Udona kana soweka mehaa, mfuko unata kitu. Ndio walikomalaka hato wake mkanisa. Hapu mfundishe kabine. Kwa na titula na kaula tayo, bata kila mtoto akitoa kukanisa, mfunise kutolea Mungu. Mwanisha kama, binye tuko leo, juu ya Mungu, haiko juu ya kili yetu shivenye wetu. Isi kile kwa Mungu hatuko hivi, sa hii tunatoa, hatuuze metu napanya remersema kwa Mungu. Amena. Amena. Amen. Na kuna patia, ana nae sadaka kuna kutoa. Sasa mimi naambia kwamba jua alikuwa na Penina na Ana. Sasa Ana iko na Penina na watoto, Ana yeye hana watoto. Sasa sadaka anapatia Penina, anapatia watoto Penina ilikuwa ya mingi sana. Sasa anafanya double ya ile sadaka anapatia Penina na watoto yake, anapatia Ana. Which means alikuwa tajiri sana. Me malgré utajiri yake haikuzuia problem isimpate. Alikuwa free ni kusudi mfike Canada hakuwa bakalombalomba, kumbe kuna kuwa bakalombalomba ba mingi. Barabara. Kwa sababu kwa Canada, ndio maisha bia kabisa. Hautapata problem. Yo, hapo ndio siku za mingi. Bali dunia. Kama kwa sababu kwa Canada utapata problem, hawata kusemaka, baada kusema bien. Sio kibia Afrika, kibia security fulani, hapo kwingine security nyingine, petra kusema, hapo kwa problem na kwa za mingi. Tungali kikudunia. Problem ziko guarantee chini ya jua. Malgré bila kuna toa double ya sadaka, inapatia Penina na watoto yake anapatia ile double anapatia Ana. Me haikuzuia Ana asikuwe tasa. Na yule sema kama Mungu ndio alimfanya vile. Biblia inasema kama rien ne se fait sans cause. Na hakuna kitu ambacho tunajua bila Mungu kuiruhusu.
Jumana situasio yoko wangu isikulumishe roho. Mungu anairuhusu. Isikupatie pressure. Isitume ndo munani. Musu intensive. Mungu anaruhusu ile. Amen. Amen. Usibabaike kama ni kanisa, kama ni nyumba, usiogope. Mungu anairuhusu. Juu ya nini? Juu sio mtu mwenye problem atakushindia tu pate kuimarisha watu wengine. Amen. Problema uko nayo haitafanya kitu. Iko pale tu kesho kufundisha wengine hapo kwa huko sahi. Nilipita pale ya Eza. Utapita na wewe. Usiogope. Ndio mwenye problem uko nayo sahi. Amen. Sio unaipita unakuwa mwalimu wa wengine. Ndio baba. Sio usikuwa refugee. Est-ce que refugee wako Afrika anakushtura na kitu fulani tutaambia nini kwa pale? Pasa tayari kwa mkaka. Est-ce que mtu mko mkaka atakushtura? Tabia wewe utafanya. Sio niko miaka mimi na kata mimi yo kwa mimi nifamu ni senka. Tunamfundisha pale pale. Mungu anakukawisha mbele juu kwa mwalimu wake. Amen. Amen. Problem is iko guarantee. Me kitu tu unashinda problem unasimamia. Ana alikuwa na secret za kupatia sasa hicho apate kushinda problem zake. Nenda mbio. Wakati nenda kule ku hekalu kutoa sadaka kila mwaka. Haikuwa sasa vile sielewa aseme kila dimashi kwa kanisa. Hapo alikuwa ni mwaka wanda wanatoa sadaka. Na sasa nenda sasa kule ku hekalu banda na wanatoa. Haikufika tu peke wanaiba wanaomba na Anaenda na anatoa. Amen. Siseme au nasema hivi. Usikie mkanisa vile nasema mikono mitupu. Kama uko na kitu tolea Mungu. Amen. Amen. Ana alikuwa na susi mkuu katika roho yake, hakuwa na mtoto. Na siwe na wengi hapa si watu nasema tu ni wa Afrika. Tunajua vile mwanamke bila mtoto hana valere mwenyewe. Atoko kwa mzuri ya Yesu nyota kama una mtoto uko mrisk kupenda ile nyumba uko mrisk akasema ulaje juu ulaje huko ma droit de l'homme vita mingi nakusaidia Afrika uko mrisk kupenda ile nyumba fasi numa atona piga chakula kama hauzalaki ni problem kwako na ile ilikuwa vile mkabila ya Waisraeli kama hauzalaki uko mrisk kupenda ile nyumba na kama nyumba utaipenda hauna valeur bwana atakuheshimia au kuvuka atakuheshimia Ukuma nkweshimia, wana kweshimia, jamaa au societe, haita kweshimia. Kasema ulitu mwanamke, anaelishaka mawese. Hafanye kitu. Oh, Mungu. Utanembia nina wei. Batuto fulani walifunja vere, wako walifunja nini, hakuna. Utasemea wapi. Sama tuma renewa mama, hautena mrenewa mama. Utasema nini sawa. Uko mama kofi. Mangeta mama, mbo hauta enda, juu hauna mtoto. Mangeta wafie, mbo hauta tena fie, juu shako mwenyumba. Penina lipita mwale problem. Sanye, ana nyo tabule problemi. Sa penina, ana ukanisa, ana kutoa sadaka. Ana na watoto yake, wote kustari, wana toa. Sa ana nakia yepe kumustari. Kisha penina, sa akana kumuchokoza kila siku. Tasa wei, hausalaki kikakuwa nyimbo kila siku. Maisha ya kila siku, mutukana kila siku. Sekre ya kwanza ya ana, sikani kwa mbi. Katika problemi, tumenia Mungu. Kwanza. Amena. Bila sema kama... Alainiwa tumene nani? Mwanadamu. Mwanadamu. Tumenea Mungu kwanza. Katika promise zote tunapitia mondani, tumenea Mungu kwanza. Kama solution ni Mungu. Amen. Nenda promise ile kitu. Kama Mungu hataki nikupatie kitu, Mungu atakifunga. Lakini kama Mungu anataka nikupatie kitu, hata nikatale aende, ndakupatie ile kitu. Amen. Juu Mungu ana nguvu ya kunishurutisha, kuniimpose nifanye kitu fulani. Sasa kama Mungu hayataki, utaniambia na Kwa mana solution, sekre ya kwanza ya ame, likuwa alikuwa tumainia Mungu. Alikuwa niko tasa, manifanya nikuwe tasa, manifanya kisti huko sa mwile problema kwa mwani Mungu. Usitukie watu, kama kwa tasa, haika problema ya watu, ni Mungu. Kaa unakazi, haika problema ya Mungu, ni Mungu. Alikuwa kama Mungu nje solution yote. Isiponeko nakuwa mnani wei. Unatumainiaka nani? Mama mingi, wawili mingi watumenia wa wanako. Misi katale me. Tumenia Mungu kushinda wanako. Juko wenye wanako wazifanya. Batuto mingi watumenia baba wawo sana make. Make wanaka papa njo kitu. Kito maisha kiyote. Kuko wenye wazifanya. Mungu jomi yote. Isingelikuwa Mungu Israeli hangi ufuka kanani. Hata nini yifuwa.
du armée Égypte, le quoi armée Égypte, le quoi très forte sale. Mais Moïse allait défaite yote. Yé na Josué. Amen na. Mungu alikuwa pamoja naye. Kama uko na Mungu utakutana pingamizi ya mingi, mais uko na Mungu souverain, mwenye juu ya yote, omniscient, omnipresent, omnipotent. Hakuna utakushinda. Amen. Watu watakwenda kuwa bure bure kumbe uko kama ndani yako, binasema kama mweko ndani yangu ni mkuu kushinda yeye katika dunia. Utaonekana uko tu wa bure bure, kumbe mweko ndani yako ni wa grave. Watu watakwenda kushinda fasi ya mingi, mwenye unafika tu bu, vitu na resi. Baraka ni resi yake. Tu mweko ndani yako ni mkuu kushinda mweko ndani ya dunia. Amen. Kwa maana utie matumaini yako ndani ya Mungu. Makati pendana iko natukana anga kila siku. Conseil pili au secret pili ya Ana ilikuwa hii. Andika hiyo. Alikuwa ananyamaza. Hakuwa na mujibia. Amen. Usikuwa unajitetea wadi. Takuseme tu mutaniona leo hiyo mafulani mutaniona leo. Mutaniona leo. Utaniona bila shaka mkristo. Ukinona zamani siokoka. Ukifanya nini? Mkristo mimi tunaita vile. Ase leo ule tena leo bila shaka vraiment. Ukinikeka samani ni kuitikisha leo. Ana alikuwa kimya. Acha Penina hapo aseme. Ba Penina yuko mingi katika maisha yetu. Na atofeni Penina hata nyamanza. Atara mwambie hata nyamanza. Atara mwambie hata nyamanza. Ama rafusa ni moya, nyamanza. Yes. Ma frase wanasema, on repos les imbéciles par quoi? Silence. Atara Penina waseme, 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 waseme. We Ana, chakadena kukinywa. Amen. Usikuwa unajitetea badi. Usikuwa unasema sema acha Mungu akusemee. Amen. Acha Mungu akutetee. Yes. Tuna bado kutupigana. Tuna bado kutupigana. Mungu atupigana Mungu tena atakupigania ndio ya form ile. Na pourtant Mungu akupigania. Oh. Yeye atamaliza vitu yote na hata atasambaza watu yote chini. Amen. Ndio maana ukitaka mpaka vite kwa ya pia acha Mungu peke yake aingie ndani. Wewe unapigania hautaganya kitu. Yes. Kwa sababu Mungu anasema mbie kwa sababu Mungu anapigania yepe. Itawekea histoire. Ni Mungu. Sisi kile kwa Mungu ndio anafanya hivi. Ni Mungu wa majeshi. Kama ukishaenda, hautaishi ile. Maana uachie Mungu. Penina ana alikuwa mwanamke wa kimya bana mke alikuwa anasema kama mingi Mungu wewe. Atulize chuyu. Mwambie tu acha kwa kuzee. Acha sema ele sempre tu sempre se mabe essa coisa que você essa a não mais alfa bem outro agora da frevo quino ele vos aí fuko naio penina angusta e juo atacuimba tu acha penina seme mungu ali te apareceu penina seme disse como antes na semana macum mula vou te dar penina ele critique ana miaka na siku za mingi me ana de fundo za kukua kimia. Kwa kimya haikulombe kitu. Haina pri, hautalipa hata kitu kimoja kwa kimya. Ni simple gesture tunanyamaza basi. Watu watakusema hauna kazi, hauko wake hivi, haole wake, hau. Watasema vya mingi, unjo fulani anajiwazi yaka. Watasema vya mingi, mekumbuka utafute ujue au urudie kuidentity yako uko nani ndani ya Mungu. Una kama watu bana tunaka tofauti. Apatia mfano ya Yusufu. Yusufu watu wakona mwana tofauti. Mungu anamwona yeye ni premier minister. Sivile. Me Potifara anamwona ni mtu wa kazi mnyumba. Me Potifara anamwona mubakaji. Kisha guvernema Egypte anamufunga kwa mtu wa libaka. Me Mungu baka pala anamwona kama ni premier minister. Unaka Mungu anakonaka tofauti kisa watu anakonaka. Kisha usitishushe valere. Kisha masema itakushusha valere mbele ya watu. Yes. Garde valeur yako. Ndio baba, ndio kaka. Kama nasema na nyamaza, sifuna nasema eh. Hilo ni. Force yake nasema. Sasa Mungu the same God kimya. Kabisa. Amen. Ndio kwa sababu vile ndio sema Mungu ananiambia hivi na hivi watu wanaangalia sio peti. Utakuwa credit wewe. Sije vile foli na zaka. Acha tumuzishe. Kumbe Mungu anamsukuma kwenye Mungu anataka aende. Watu waweke mikono kufanzia. Piko kusukuma mpango ya Mungu kabisa.
Amen. Hata tu wafanya tu wanataka. Hakuna njia ya mzuri ya kujua kama uko intelligent. Kumasoma vile examen. Au vile interrogation. Kabisa. Hakuna ingine njia. Tunaona mnda kumasoma, tunasoma, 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 entero. Mutiani. Pale mbaya mwalimu anapenda apime, akoneshe unajua. Hapana ye, akoneshe teo unajua hiki. Hivi ndio unajua kwa hiyo. Kwa hiyo matia teo tunasoma, hiki ndio unajua. Hakuna vile utajijua kwa namuna gani, au watu watakuwa namuna gani bila examen, bila jaribu. Iko na kusukuma. Yusuf wangu toka tukua wanda moe, ende baka Egypt na kwa prime minister. Hapana, hivi ni kwa kelika shows, tuwa tike kwamu baka Egypt na kwa prime minister. Kumbe wako watakuchukia, bila wete viku pitika maisha yako, bisiku, ninjia ya Mungu ile, mina itaka wile te, ni roa idele ni bewa kubaraka zangu. Roide na nako baraka zangu. Yule kusoma na baba yake, maji yule nake roide ile usiogope. Yule kusoma kule pole. Yule kusoma kule pole. Yule kusoma kule pole. Au atoke. Shafika. Mungu asumie roide. Au talipa free of charge. Amen. Amen. Kimya, ukifuza kwa kimya. Usipo jiwe penina. Amen. Acha penina na mike barabara. Acha kusema fasi yote. Aseme yeye ndio anasema acha yeye. Ni wakati yake. Amen. Amen baba. Penina anajifunza kuomba. Na Kristo hatuna wakati ya kuomba. Ni wakati kwa Facebook tuko naye. Ukitafuta Facebook sasa utatafuta iko online. Sasa yote. So anaomba kwa saa ngapi? Sasa yote kwa online. Unaandika pa. Maana unaandika hata hawana ndika sasa TV. Kila information unipeka ni wako. Unaweza hiyo ni BBC. Nisiye ni haute nisiye nena ni nani? Nema promise kwa kushinda tu, hauwe kujimetrize. Bukede. Sasa ni bukede ni nani wanao? Uremusha kampala. Bukede ni newspaper moja ya Uganda. Sio unajua mtu ni nani? Hajua secret hata kuomba Mungu. Wakati tu anasema tafuta muda yako wewe peke na Mungu wako. Amen. Tafuta muda na Mungu wako badi. Tafuta mwagano la kala, mwagano jipia yote mitume baluzaka Yesu kestio tu mwoye. Hai kestio mbili. Kestio mwoye tu. Tufundishe nini? Kuomba. Hakumuza mtu miwini? Sebaba. Yesu. Tufundishe kuomba. Jue ni wamuzaka vini. Balengala kama bakangalia Yesu waka mobserve. Akisema kitu kinafanyika. Akikusa mtu anapona. Kutu wanataka kinafanyika. Suru sehene nini? Aombe. Maka nishitunga na priere ya mingi. Utafanya hivi. Maka wanza aombe. Iba naomba haviresi. Ah. Sasa. Prome ni kani. Iba ne. Kushipeki. Mwende. Naka kuna mtu. Anombaka hivi. Utepiba anombaka hivi. Wano ombaka hivi. Mwambia kujividuwe Yesu. Chwambie basi. Kitu ingine na kwambia. Soko naomba. Wambe saa ana. Usuko na complain mbele ya Mungu. Makristo wanakone kwa complain mbele ya Mungu. Biko na. Pusa kwa tukwa na Mungu. Oh, Mungu na nyechilia. Mungu na tutisa. Niko na probleme na mtu. Niko na probleme na mtu. Ae, niko na probleme na mtu. Mungu na tutisa. Uno mtu. Yesu kasema, baba yetu uliye tu mbinguni. Unaka Mungu ni babako? Ndiyo. Sasa sote na babako, utenda na mgalalamika. Utenda kwa spiritu patupa chini. Sasa tutie biko ya mina sumuka, ulo probleme yako. Upatire, basi. Hata kuna lamikalamika, sasa. Bakisa, bakuyama. Baku complain mbele ya Mungu. Mungu anachilia. Mimi nasumbuka Mungu angalia. Uno busy. Bwana tunafia nini na mtu? Mimi na kuna problem, sema tu bien, sema bien nakusikia. Sema tu bien niko babako nakusikia bien. Jeremia kalonga sasa kitu kupata tu. Hata la mika. Hata la mika kwa papa. Daddy, give me this. Yo ni tiktak. You know ni mtoto wako. Sasa shira Kristo mbele ya Mungu hatukoi hivi, no? Bangu wasa wanebe, sawa kanateka. Mungu nechilia. Mungu nechilia. Tuko mkomba na umutu. Tuko pikuwa he. Amena. Pikuwa he na umutu. Tulia mbele ya Mungu. Tulia, umu na dusere mbele ya Mungu. Ni babako, wata kusikia. Usikusa mbele ba, banabi ya baali. Maka jikata kata mchana mzima kupataka reponsi. Me Elia. Maombi tui moya. Kafusha moya. Amen. Amen. Ujifunze kukua na omba bia mbele ya Mungu. Mungu hayakubandi,
utaintimidation umuintimidie kwa hata pana. How intimidie Mungu kwa pana? Sema ni sirike, unaongea iko mombe na nafunga sura kuna tulizo. Kama tu ulikuwa mombe na nafunga sura tu hivi. Bwana mwingine kwa Mungu anibalie. Komba. Kwa sababu kwa yeye. Komba spiritual. Eh, unaongea kwa mombe na pika na hiyo mombe. Ni kwa hiyo mtu. Unajulumiza. Sema pole pole bwana. Ukipenda uelewe Mungu, unataka mbele ya babako haya. Jo wako kupatia kitu. Est-ce que la Mungu? Après on va tout bien. Baba mais c'est beaucoup pour même le dit. Pour final. On te connaît. Attends, pas tu dois pas. Basi. Hakuna nyingine. Mais ma cousine ça, tu peux ça. On va tout mettre moi ça ça va dans ça on va. Attends, ça va sur pas. Baba ne va rebelle comme ça. Pour la figure na mtu fulani wala wazo. Kuna Mungu kuna mtu gani? Amen. Amen. Omba bibelia. Tulia mbele ya Mungu. Mungu atakusikia ni baba yako. Haiko adui yako. Hakukumba juu kete seki. Hapana. Unajua ni Mungu anakupendaka sana. Unajua nini? Haiko juu naombaka sana. Haiko juu kwa kiana sana. Haiko juu nisomaka sana. Bila wewe utakontea hata. Biblia inasema kumwanzo hivi, asitakaomba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake. Bwana. Speaker inamaanisha nini? Kwa mfano wake inamaanisha hivi. Sasa Mungu anakuona. Sasa Mungu anakuona wewe, anajiona yeye pekee mwewe. Make ADN ya Mungu iko mwewe. So Mungu anaonaka hivi, kama mtu anasumbuka kote kwa daina watanitukana mimi Mungu. Example. Jeremia kuta pa vale Mungu atakutoka sote. Unamkono mtu apote vile kuva. Hakuna mtu atie usiku kuva. Je vile? Je mtoto wa nani? Sasa Mungu anakuelekea unaanza kuteseka. Mimi watatukana mimi ndio Mungu. Sasa naomba special matilia juu jina lako taribika. Ni image yangu. Sio inabidi nimsaidie tu. Kwanza katapita sifa tatendea nani? Mimi Mungu. Amen. Sasa Mungu anakujiviaka haiko juu yako ni juu yake. Amen. Tu kama uko 4, yeye anakuwa 4. Tukiwa yake atakuwa 4. Sasa nawapenda akuwe 4. Amen. Amen. Unaelewa sasa? Yes. Acha nimtimilie. Mungu hawezi pande usumbuke. Juu kisumbuka jina lake linachafuka. Na kitu ya kwanza Mungu anatumia kushinda vitu yote ni jina yake. Hapendeki aonekane fu mtu. Hapendeki ile. Hapendeki hata ile. Jina yake anatumia kushinda vitu yote jina yake. Amen. Kama unaweza ukiomba Mungu anajibu tu hapendi jina yake chafuke. Hapendi ile. Kwa sababu hiyo soko naomba Mungu hata ile atakufikia Mungu anajua inafika. Omba. Tufunze sheria ana. Omba mbele ya Mungu. Ingine pili, ingine sheria, ingine secret ya ana. Alikuwa mtu wa kutulia. Hakuwa naomba nakimbia. Kwa watu wenye anakata naomba ni moyo, Mungu ajibu anatoka najiendea. Hapana, tulie maombi. Mungu hayuko majisie mtaka tik tak hapana. Pole pole. Pole pole. Tutolewe ya Mungu sana, ibi tutolewe maisha tunishia hapa chini ya jua. Tutabileo na ya Mungu inatembea kani. Mwanamke akibeba mimba sai. Sai sai nazala mtoto, tamukimbele mtoto. Yola hapana. Ya kweli. Azale mtoto kisha sai sai, ase mimba ni zani, mimba ni riba kisha, mtoto na mzala sai. Eskule na mtoto au ni embryo ni siyo. Apre tuwa mwana zana mtoto, kama ni prematiri. Kwa za suwe kama tufia prematiri. Eskule na prematiri, kwa za tuwa ni siyo. Haizi kuwa ata prematuri. Mungu alipangaka juu mtu akuwe mtu inabidi afanye nefu wa mtu. Vile. Kisha zaliana kwa mtu. Angetangusha ataogopa. Wadimwa, waduzimwa. Mtoto huyu atakuwa na problem huyo. Anza kwa chini ya nefu wa watu wanaogopa nalo. Wanatamu mashini njoo akomale atoke nene nefu wa yake. Baraka za Mungu kila kitu ina wakati yake. Kila kitu na wakati yake. Amen. Usiende Theo anabarikiwa leo. Mungu anachini ile ni siku ya Theo. Haiko siku yako. Kalendari kuna 30 kwa kalendari kwa mwezi ya 30 juni, kwa mwezi ya 29, kwa 28. Kila mwezi una yake masiku. Yule kila mtu hapo iko na siku. Siku yako ikifika, hakuna mtaifunga, hakuna usiogope. Siku ya Ebene ikifika. Atashitenda toki. Amen. Atashitenda hapa leo mwenyewe.
Amen. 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 Wote wenye baba alinipatia ndio katika mikono yangu. Na hakuna mwoko na uwezo kufanya nini ya kuwatosha mikono yangu. Huo mkono ndani Yesu, na watosha ndani Yesu. Nani? Iko na nguvu gani? Atatokea wapi? Sasa pokuwa unapoka. Tulia utunge muda wako. Usikuwe Mkristo wa haraka haraka. Mungu yuko majesti. Asa tik tak, apana mtu anapenda kabatu wenyewe, bana tulia. Na Kristo leo Mungu hawatuli yake. Kaka leo hawatuli yake. Apate kazi. Anatoka Afrika gani pole. Ah sana apata kazi. Wow. Naza mwana mwingine mwingine. Na mwana mwingine aso vika apata na kumna tu. Eh? Usho kwa hivi na wewe. Mbona kwa kevi mbele? Roma sana. Na gani pole. Sasa tunapata boyfriend. Anaruka kitu unajua. Kani huyu. Inakuwa ina. Alishaje. Naona Mungu anapenda baraka za mingi azikaushe kwanza. Tu unaweza kuzile baraka. Nakupatia folie. Yeah. Nakupatia folie. Upatie Jeremy mpatie grace na kuzia gani. Polisi akufunga sio mtu mpatie gani. Atafua accident na atakufa mbele wakati. Afika 18 ans. Fanya bile yote ni anapata permis sasa bile yote. Ni maana baraka hizo zinakawia kwa vile tu Mungu anataka akukomanishe kwanza. Tulia. Unaomba na Mungu ajibu kama akili yako haitaweza zile baraka. Na kwa kina kwako, akina kwa hiyo kidogo juu zile baraka, tu baraka zile kwa ni zamili zenye utaweza kukamata ile akili yako. Sasa mbona omba mungoshi kwanza? Nikupatia mtoto mwenye afande mfumo, na mtoto haizi chukua dunia. Omba afande mfumo. Bila vile mtoto atana mpita na mfoka anachunga mlimo mashini kwanza atakawi. Omba achunge muda wake. Tutulie ndani ya Mungu. Tuko wadada kwa kutulia badi. Leo ni nguvu yule damu Kristo mpagani, ni nguvu tu unaingia mkanisa, tena huko Samaria. Toka tu nje unatu. Wewe ni kwa mkanisa juzi. Acha kwa mwingine kabisa juzi. Wewe fulani? Njoo mimi hapa. Njoo mimi. Tofauti kabisa na kuvala na kusema ni wow. Njoo wewe. Sio naomba Mungu anajibia. Ana kama hauyatulia ndani yake, hauyenyekea ndani yake. Tulia ndani ya Mungu badi. Mungu anapenda watu wa kutulia. Sikuwa watu wanafuata Yesu biko na njala ya troka kabisa cha kula kama siku mbili hapa kuli. Yesu anawaangalia sasa mtetikia ba leo. Ile njala ndio mtetika leo. Mitume na Yesu sema, watu watakufia hapa. Tuwaruchie kwao wasengoya. Bana shukuru kwa naelewa Yesu anasema. Kondisho ya kwanza. Wote baikali. Akaikali. Wapanga wote group the same kind. Bote. Apre pa nusa kafanya muujiza. Which means Yesu anapenda kwa watu miko ordone mbele yake. Amen. Watu wanaikala, watu wanatulia. Hapana yuluhilu dada. Maisha yuluhilu haita kupatia kitu. Kifukutu, nene kukifukutu, nilusa dada. Bikuwa hee. Na kutia mohita, na kutia mohifaki, ukuwa hee. Hau kamatike. Kuna kitu, dada, ikala pasi mwa dada, ulipika utemaliza. Mubiru makauliza hivi. Aseme, bosa na wale mubiru, ukavu wanaza mliwa. Huko alikuwa kwa mdo problem. Ukiona wale kwa saki ya unga iko hako saki nyuki pale. So unaka nyuki wazunguka muhimu kwa kauliza. Hata wanachele nyuki pale ile wakati yote. Haita madhari saki ya unga. Ateko na haita madhari saki ya unga. Ndio mwanadamu naye atana kwa dunia peke yake hawezi maliza. Atana na kukulaka dunia hawezi maliza. So huko yuluyulu wale. Tulia Yesu kuna vitu bila yote wanatafuta kwa biko bila vyote nitasiri biko ndani ya Yesu. Amen. Biote ndani ya Yesu. Amen. Pourquoi tu tulie? Pourquoi utulie? Nini nakubabaisha? Hauna besoin kutukana na Penina. Tulie ndani ya Yesu. Analijua Penina hako ndio problem yangu. Problem yangu mwenye nifanya kisi niko sahi ni Mungu. Na yeye mwenye mpiga ndaendea. Ndio baba yangu endelea nipeke. Problem yako nayo mwalifanya kwa vile kisuko sahi ni Mungu yeye mwenyewe. Ndio mwenye uendee. Usiende wanadamu, hapana chana wanadamu. Unakosa kazi, endea Mungu. Yesu kasikuwa na kazi, ngambia pasa Deus na kazi, twende na huyo kazi. Alikuwa kwa simu ya agence, anapata kazi ya desk man, fake Aisha,
Nikafanya natoka kunyumba asubuhi na lunch bag yangu. Sasa nenda kazi na bonda bila kazi, bado sina kazi. Ya lunch bag yangu natema na lunch natema na lunch yangu inaenda. Sunguruka mchana zangu natafuta kazi, sasa nifika duza na kula kwa sababu kula lunch na kula lakini. Sina kazi. Mimi nakula tu. Magari natoka pale na mimi. Na sina kazi. Tena weekend uliza pasta, mimi kwa pasta kivi au banana sasa mimi namchukua yule ninaomba. Ya Mungu natafuta kazi na kazi. Mimi nikuto naisikia kama napata kazi. Na lunch bag yangu. Tembea kwa imani nao. Ishi yuko naomba. Amen. Watu wengi hawaka ishi yuko naomba. Uko tafuta Bwana ndio unatukana kwa Bwana. Sasa hapo. Uko tafuta permi, nasema, mwanadamu permi kama Mungu sasa unakala kuna nyumba. Unajikontradire. Unajikontradire. Utafuta kazi nasema utafuta kazi wakuya. Ndio unakala kuna nyumba. Unajikontradire yuko naomba. Sasa mwa hizo mtu kwa hiyo. Amen. Tembea kwa imani. Ishi yuko naomba. Toka sura nchi mbega mesema mbida kukazi. Toka sura nchi mbida. Na maresime na mfu mwuzani msakoshi yangu. Na gonga tu. Si wata mtu hawandike ta. Suna mfasa mingi nukawa na uhaya ringi. Ya. Yeah. Bandike basi andike ningia. Na bema tu. Hai kaya. Kuta kazi. Hatuna kazi. Katu resime yangu iweke mbida. Oh, pani. Resime yangu iweke tumuli. Suna kora mzumta nita. Una toka mbida. Na il porte de l'éternel, il y a un thé. Après, je supporte. Je suis dans la case. Lundi, vendredi, je suis venu à prendre un thème sur la poche. Allô? Je suis venu à un job. Oh, so you're not hiring. So, okay, thank you. This is my resume. This is my cover letter. If you need me, call me. You have a cell phone? No, oh, sorry. Oh, this is my home number. If you just give a message. No, I have a cell phone. You have a card. Listen, I got it. You have to call a home phone. Na duze ndo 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 fasi ya kwa fasi mna kula mna ndo ndo amen isi kwa imani amen sikuwa sema ni sikuwa sema pafu bana nitaku kazi na kwa mimi ningia fasi mwana ndio kanisa ni baraka ku sponsorize wakasema mtafuta kazi aende kwa mzungu moyo mimi na yule mhubiri wake aenda sekretari atukipenda mimi sikatana ndio mtafuta part time au full time nikamwangalia question il me dit que le patin full time quand bien sûr tu me dis que le patin tu qui a cas je dis qu'on a au patin de cas je dis il n'est pas ta faute ni qu'on a un coup pour kutumika manake soit ça me toca africa les gars un coup mais que quoi mais on dirait qu'il y a 0 km c'est le gars il va te mettre face yote barabara yote ça me toca africa c'est tu que on a un coup pour y aller bien ni qu'on peut kutumika ça yote si que yote ça vous dimanche ni angalia waouh ni qu'on peut na kazi hapa witera tutambe après ça hakuna ile shift ya kula so tafuta ile kama tunataka kwa center tu nenda fanya kunyuma have nothing to do at home so get for me a job wakaza afike tu na iko na kwa witera witera ndio fanya kwa pana mais center sio kwa mlango na hakuna mtu tu ndio kama busy mimi sio mtu busy yeye kuko busy kama mbele wakati ruksa na kesho sasa tu ndio kwa wakati kwa na center hapa kwa mlango ndio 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 kala pasha ya winter kwa chifu anakaa na mlango mlango sasa eh sasa sasa winter ana maji fungulo sasa kwa ingie fanya mwaka mwana nusu kwa amen amen tulia ndani ya Mungu amen usikubali na watu penina hata nyamaza tu sebe nini mwanza mnyamanyesha ni repose Mungu atakupatia sasa Ana sasa kwa naomba sekre ingine uko na plan sasa uko naomba usiku naomba sasa tupumbavu Mungu nipatie kupatie nini? Mungu nipatie wana wai. Baba na yuko mingi kwa babu bana. Kwa ufoyo wanangu unipeke. Baba na yuko mingi kwa ufoyo yuko. So kwa baba na wai. Mungu nipatie kada kupatie kazi yae. Ya mu restaurant, ya mu banki ya wapi? Kwa na plan. Mwepoke ya zamani. Moses alikuwa watu wa aina tatu walikuwa wakubwa sana. Kulikuwa mfalme, kulikuwa soda na nabii. Amen. Sasa nabii ama kuhani. Sasa mwalikuwa zaidi ya mfalme na soda alikuwa nabii. Juu mbele kwa mfalme nabii atakuombea. Mbele kwa soda mbele kuvita mpaka nabii akwambie Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kana nabii akwambia utaenda kuvita. Ukienda kuna nabii akwambia ukienda kuvita na nabii akwambia unakufia kule. Sasa ana kaikala kaangalia. Penina kwa tatizo shambani. Maendele. Ni mafiki tu. Kuna bana mtoto ifume kwa mtoto mwa shida wa bote. Amen. Mwenye tashitula hii Israeli yote.
nikizama soda atakuwa tu mtu wa kukala kwa vita sababu watu wanaanza kuvuta bana muia hata kwa na six mko na six mko na power mko na respect ni kuhani sasa Mungu sasa sasa Mungu unipatie mtoto na mtoto wapi mwekani atashe msiku zote kuhani sometimes aliwa Samuel hakuna kitu tafaka mwezi bila Samuel kukwambia mtoto ana yule mtoto wa Ana una baraka zako zinaweza kawia tu Mungu hayaona mchoko mko plan uko naomba vipi bwana Mungu nipatie upate ni vipi assembly vipi Mungu hajiweka mvipi nataka uko na plan itabariki amen patia Mungu plan ame Mungu plan ni hii mwingine atahusika nani sasa tunaomba kama mimi na hatuna plan tunaomba bila plan Mungu atajibu sasa Ana kaambia Mungu nipatie mtoto atakuwa anakutumika katika maisha yake bila mtoto atakuwa nabii. Hakuna kitu faika mwezeli bila nabii kusema. Ukue mama, ukue baba, kitu kutafanya mwezeli mpaka nabii akue present. Kama nabii haiko mtu anaharibika. Akasala Samuel. Tena kizuri kwa mwanaume. Akasema tena kwa shughuli zako uko na space, sio kwa naomba, uko na specific kitu kwa naomba. Mungu akosaka vitu kwa tii. Sio na na sio kwa naomba uko na uko na punga sio sio Mungu uko msikilia huruma sasa hata kwa na hiki. Mungu sasa uko msikilia huruma. Iko na vyote wana tafuta, iko na vyote. Amen. Mungu mtu wangu naomba sasa, usiombe hii. Usiombe hii. Sasa hii mwa niamini. Mungu mimi niko nani? Hapana kwa Mungu kwako sasa ni nini? Mimi kwa Mungu hapana. Amen. Mungu nipatie mtoto. Kwa mwanaume. Na mtoa. Mwekano yako na natumikia maisha yake yote. Sasa mwana alizaliwa, akakomanda mwekano. Sasa historia inaanza sasa. Hakuna kitafanya Mwisraeli kama Samueli akijua. Nao watoto ya Penina wakaenda kule na Samueli yuko. Mtoto nani? Mtoto wa mbandaye yake. Israeli yote kaiona nani? Samueli. Uko tafuta Samueli na mbona gani? Aende Samueli uko unamtafuta aye. Amen. Samueli unamchunga na mbona gani? Siko naomba uma na plan. Mungu nipatie akili ya kile kufanya nini? Nenda kwa masomo nifanye nini? Kumbe matoki uombe sio kwa masomo, soma vitu vya maana. Usomsome tu vitu ma programu zenye hazina kazi make sense. Sio programu ina maana unapata kazi direct. Amen. Ndoko maana plan. Tafuta sababu ile watakuwa popular. Tafuta kitu tafanye kile kitakufanya na kuwa yulu. Mungu anasema utakuwa vitu au utakuwa nini? Sasa kwa hiyo kuna mtu chini tu. Yaka wote msabu wewe. Haiko ndo kazo bora lakini mpaka kaza $10 maisha yako yote wadi. $10 maisha yako yote. Hapana? Hapana? Atanjo. Maisha yako yote u factory. Hapana. Una kitu unapataka mstarani kwanza kujifunza kutembeza gari. Kwanza kazi nilipataka kwanza mimi nasimama kuchunga bisi. Kwanza fiwa disetta leo kutembeza gari. Fiwa disetta kutembeza gari na mimi mapetike sio kutembeza gari. Nikasikia kule. I don't care schedule. Kena ku MPI. Ni test ya nani ya knowledge. Nikafanya kujinga kwanza. Sema mimi niko tu. Kena test ya kwanza. Nilizaki tabu mesusoma. Nikaenda kwa kwanza pam test kanipiga shido. Akasema ima. Hai test ya tupa chini kile wani. Nikasema bongo yako. Nikala mshambro busiku sukrana. Kitabu wote nikaigobe. Jumna kwa mingi soma kitabu yote. Yote nasema kichwa nikaigobe yote. Kesho nikaanza kwa examen. Kesi ya kwanza ya pili paf yote nikaitupa chini. Sasa kama hapa tunaona peri mimi nifundishe gari sasa. Ya kwanza ya pili tatu naambia basi inatosha. Mimi pia nimekuwa mneno. Siku nilifia kwanza na gari. Yo masonemu bwana baka nipigie. Bubu. Unajua niambi baki tunakatembeza. Ukianza kutembeza siku ya kwanza ungeniteka polisi hata na wewe pia. Ukiniteka polisi mimi sikuachaka utafanya maelezo kila kitu. Mekaza tu. Amen. Nani kwa na permeo ya full?
Strong, Daniel Mungo.
Kama utapenda watu wote kwenye dunia, wewe ni peke yako kasoro kimwa, kila kasoro kimwa. Hiyo ndio swali sasa. Eh? Uko kwa toilet, toilet hiyo inatoka kila mtu. ATM. Kwa sababu una washroom haitatele mtu. Kila mtu, mtoto mkubwa mzee wipi. ATM inaingia kila karti. Amena. Amen. Tuko tu tunakaza ndani ya Yesu. Tuko na msimamo. Tuombe. Bwana tuko mbele zako wetu makaribi ya leo. Naomba watoto wako wasaidie. Probleme ambao wanapitia. Yesu kwa neno lako. Haita yashinda wetu huko ndani. Tusaidie Bwana. Na waombe Mungu kusimamata kuatia nguvu kwa kusimama katika kweli. Tunahitaji msaada wako kwenye nchi hizi ambazo tunakuwa ndani, nchi ambazo zinakuwa na changamoto za maisha, zinakuwa na changamoto za ulimwengu ambao sisi kama binadamu binafsi bila wewe Mungu hatuwezi kuweza, bali tunahitaji mkono wako Yesu. Bwana tuonekanie, tuzidishie, tuweke nguvu zaidi ya kuweza kulisukuma neno lako, ya kuweza kuwafundisha watu na kuelewa siku ambazo tunazoishi. Mungu wetu mtakatifu wa watakatifu, tusamehe zaidi ya yote. Ulitubariki Bwana tuweze kuja kwenye nchi hizi, tusije kupumbazika, bali tuweze kuelewa ya kwamba katika lengo lako Mungu ilikuwa mipangilio yako sisi kuwa hapa. Tusaidie Baba, tusaidie na zaidi ya yote tuongoze. Mungu jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Oh yes. Hallelujah. Amen, amen. Sijui kama unaweza kuchapia Yesu wetu mikono. Amen, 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 amen. Yeye ni Bwana wa mabwana. Nashukuru kwa message ambayo tumepokea siku ya leo. Amen. Amen. Sasa ni wenzetu wako naenda kumkutano. Sahau simu. Kosa sisahau kote yake pale. Amen. Amen. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana.